Namerewe umesabio, bado, imagine hatu bado wachani ya sabu. Uwe umesabio wewe. Sumana nafanya kazi kwa nyumba, bado ni ya sabu. Ngia! Nagonga mlango hapa kawe ni polisi. Keti, mchukua long. Naito skola, skola nyambura. Mii wangasipeke yangu. Pole. Mavuta. Tuko busy ya nywele. Kili nikona mop, nikona uba, nikona shop za mpesa. Oh, ni client wangu, ni nini wewe? Nishahesabiwa. Na kuna chai. This is saa ya chai. Unajua hata mimi nilikuwa hiyo hustle. Well, ufunge mlango nyuma yako. Wewe ni lake mamalizika. Ando ujiangalia pale kwa kioo niambie kama unapenda. Kwa upendi tubomoya. Sawa.